uzima wa milele. Bwana haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin, nawaambia saa inakuja na sasa ipo, watu watakaposikia sauti ya Mungu, ya mwana wa Mungu, na wale walisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstaajabike maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuyo, hukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu sitafuti mapenzi yangu mimi. Bali mapenzi ya aliyenipeleka. Utukufu.